Zawadi, hali ya maisha? Niko poa sana, naendelea kitu. Naendelea poa, pia masomo, najikaza. Pia mimi naendelea sana. Sasa maisha ni kinanani? Hakuna lingine. Alafu nimesikia kakako alikuwa amegonjeka. Mapito namjua. Nilikuwa nataka kuulizia anaendelea aje masomo? Mtoka mtaani. Kimasomo anaendelea sawa kwa sababu tunasoma na yeye chuo kimoja cha Mnara. Alafu chenye naweza sema kuhusu maisha yake. Chenye tu naweza jua ni kuwa kwa na kibanda, ameka na uza mboga na matunda. Alafu ametoka mtaa gani? Ametoka mtaa wa Masaibu. Nilikuwa tunadai kujulia hali yake. Mapito anamjua juu anakuaga besti yangu sana. Tunashindanga sana na yeye. Na mbona Zawadi umeulizia kuhusu Mapito sana?